Okay. Yes, karibu sana mfuatiliaji wa Mr. Simlizi. Na leo kuna habari kubwa sana ambayo pia imeweza kusambaa kwa kasi, mfumo wa upepo wa kisulisuli na kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa kuhusiana na mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka jijini Dar es Salaam, mahakama kuvunja ndoa ya mwimbaji huyo wa nyimbo za injili. Ni baada ya wanandoa hao kutoshiriki tendo la ndoa kwa miaka 21. Ni nani huyo basi? Mahakama jijini Dar es Salaam yavunja ndoa baada ya wanandoa kutoshiriki tendo la ndoa kwa zaidi ya miaka 21. Mahakama ya Buguruni imevunja ndoa ya mwimbaji wa nyimbo za injili Rebeka Magaba na Zabdoni Maselege baada ya kutoshiriki tendo la ndoa kwa miaka 21. Rebeka Magaba bwana ni yule mahali nimefika, nimeona mkono wangu, na sasa ninasema wewe ni Ebenezer. Sasa ninasema wewe ni Ebenezer. Yes, ni huyo ambaye pia inadaiwa kama imetoa amri ya mali zote walizochuma wanandoa hao, ikiwemo shamba la heka 10 lililopo Bagamoyo zichukuliwe na Maselege ambaye alikuwa ni mume wa Rebeka Magaba, na kiwanja kilichopo Madale kitabaki kwa Rebeka Magaba. Katika ushahidi uliotolewa na Rebeka, alidai hawakuwahi kufanya tendo la ndoa tangu wafunge ndoa kutokana na mumewe huyo, mume wake kutokua na korodani. Wawili hao wameishi pamoja kwa miaka 21 bila kushiriki tendo la ndoa. Yes, hiyo ni habari kubwa ambayo pia nimeona ni kusogezee mpenzi mfuatiliaji wa ulimwengu wa Simlizi na Mr. Simlizi hapa. Mimi na kwa sina la ziada, kwa habari nzuri kama hizi, ma story ya injili.